nitakwenda kuomba. Baada ya kuomba nitamleta mtumishi wa Mungu mchungaji John Mwanjelwa. Atasimama ili aweze kutuletea neno la Mungu. Najua hatakuwa na muda mrefu sana, lakini atakuwa na muda wa kutosha. Baba yetu na Mungu wetu, ni nani aliye kama wewe? Ninakuja mbele zako maana wewe ni mwaminifu. Tumeiona leo iliyo vya ajabu. Tangu ibada ya kwanza tumekutana na neema yako, tumekutana na uzuri wako, tumekutana na uwepo wako. Uwepo wako sisi hatustahili, bali ni neema yako kuruhusu kutembea katikati yetu. Kama vile wale ambao wameingia na kutoa ushuhuda, hata wasingelitoa ushuhuda, na sisi tumehisi uwepo wako ukitembea katikati yetu, neema yako ikitembea katikati yetu. Mtuma wako umemtumia kama shahidi aweze kusema yale ambayo madhihirisho yako, maana umesema itakuwa siku za mwisho utawamwagia watu wote roho wako. Vijana, kina mama, watu walika mbalimbali. Tunaishi katika nyakati za mafuriko ya Roho Mtakatifu. Tunaishi nyakati ambazo bila Roho Mtakatifu hatuwezi. Tunaishi katika nyakati bila Roho Mtakatifu sisi ni yatima, sisi ni wajane, lakini Roho Mtakatifu anapokuja juu yetu sisi tu majasiri, tuna nguvu. Namleta mtumishi wako, mtumie vile unavyopenda. Mchana wa leo ni mchana wa ajabu. Mchana wa leo ni mchana wa neema. Mchana wa leo ni mchana wa matendo makuu. Baba, sema nasi, ongea nasi kupitia mtumishi wako, kupitia jina la Yesu Kristo. Sote tuseme amen. Tumshangilie Bwana wakati mtumishi wa Mungu anakuja. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Nisimame kumshukuru Mungu. Mmenikumbusha nyumbani, ndo maana nilikuwa napiga nani. Nyumbani ndo tulikuwa tunaimba hivyo. Lazima upige mabiti. Asante bwana. Twakoma mabiti. Mpaka kupia pira. Kupia pira. Pigia Yesu makofi ya shangwe na vigeregere. Nikusalimu kupitia jina la Yesu aliye hai. Nikupe ongera na pole kwa changamoto zote na misukosuko yote, lakini madamu Yesu wetu yupo anatuamsha usiku na mchana, basi jina la Bwana libarikiwe sana. Ongera kwa kushinda. Bwana asiwe sana. Nashukuru Mungu tena, Bwana amenipa kibali cha kusimama mbele yako. Mimi kwa majina ninaitwa mchungaji John Mwanjelwa, ambaye ndo wazazi wangu mnakwenda kunibariki siku ya tarehe 29. Amen. Mbarikiwa kwa kunipokea kwa ajili ya jambo kubwa sana hili. Mmekubali kubeba, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Bwana asifiwe sana. Barikiwe sana wazazi wangu. Mungu awakumbuke sana kwa ajili ya kupokea jukumu gumu na kubwa sana. Najua sijakosea kuwachagua nyie. Nimebahatika. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Iringa pana wachungaji wengi na pana maaskofu wengi. Alafu ndo nilikuwa nashangaa hapa sasa, nikasema kumbe sikukosea kuchagua. Kumbe leo nimepata dokta, naongozwa na dokta. Sema amen. Kwa nitakuwa najivuna kwamba niko chini ya dokta. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Unajua usipokosea unajivuna. Mimi sijakosea. Tamwambia na binti yangu Happiness kwamba Bwana pale hatujakosea, anaenda kutufungisha harusi yetu dokta. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Naomba tu nisikilize kwa kifupi. Najua mambo mengi yapo hapa. Tatumia muda mfupi sana, na kitu cha kusema na wewe inawezekana labda dakika 25. Mungu anisaidie.
Amen. Sitatosha katibu wa kanisa, ili tuendelee na mambo mengine. Bwana asifiwe sana. Kuna neno tu ambalo tu kama utapenda kuandika, nimeandika hivi: kuna kitu pekee Mungu amekificha kwa mtu. Kuna kitu pekee Mungu amekificha kwa mtu, ni kesho. Bwana asifiwe sana. Ni kesho. Najua dokta ameshaomba. Ni kesho. Kesho yako Mungu ameificha. Ndio maana marafiki zako wanahangaika, hawajajua kesho yako. Anayejua kesho ya mtu ni Mungu peke yake. Sema amen. Hata leo na siku Mungu nimekutana ushuhuda mzuri sana kwamba kesho ya baba yetu Mwenda hakuna ambaye alijua kwamba leo ataitwa dokta. Aliyekuwa anajua ni baba yetu aliye juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hata leo wewe hapo upo, kesho yako anayejua ni Mungu, wala sio jirani yako. Usihangaike na jirani yako. Hebu mwangalie, muulize, unaijua kesho yangu? Hebu ongea kama umeshiba na wewe, muulize hivi, unaijua kesho yangu? Anasemaje? Amekujibu anaijua. Muulize tena, unaijua kesho yangu mpendwa? Kwamba mimi nitakuwa nani? Anasemaje? Hawezi kukujibu. Anayejua ni Mungu peke yake. Pigia Yesu makofi, haleluya. Kesho yangu mimi mchungaji Mwanjerwa, anayejua ni Mungu peke yake. Hata kwamba mimi leo naweza nikaitwa mchungaji, hakuna aliyekuwa anajua. Hata mke wangu hakujua. Ndio maana saa ambayo nilikuwa naitwa mimi, mke wangu alilia mpaka ndoa ikafarakana. Kasema Bukagu imwene kipute yu. Unatukubuka? Maana kujua kesho yangu, ila ni mke wangu. Alinendaga peke yako, sitaki. Mpaka nikaenda kwa baba nikamwambia, baba, ulikonituma kumefanya ndoa yangu ifarakane. Sijajua sasa huyu ni Mungu gani baba? Ndoa yangu, mke wangu anataka kunikimbia. Anataka kunikimbia kwa sababu hakujua kesho yangu ilikuwa kwenye maficho ya Jehova Shama. Haleluya. Unaweza ukapigwa vita, lakini wale wanaokupiga vita hawajajua kesho yako. Glory to God. Haleluya. Hawajajua kesho yako kwamba wewe utakuwa nani. Ndugu zako wamekutenga, ndugu zako wanakuumia kidole, hawajajua kesho yako. Kuna watu wanasema usiishie kusoma, ishia kuferi. Hawajajua kesho yako. Anayejua jina lake anaitwa Simba wa kabila la Yuda, ndiye anayefahamu. Hata napohubiri hubiri yangu, anayejua ni Simba wa kabila la Yuda. Sema amina. Hata leo tunapanga na dokta wetu kujenga jengo la kutisha, maana Mungu wetu anatisha. Ni Jehova Shama, ndiye anayejua. Wasiojua watahangaika sana, wataenda kusema, wataweka na vikao. Unafikiri watafika? Hawafiki. Tupo hapa, tutaona. Eti wanatangaza na michango, wengine wanasema milioni 1, tuko tunaangalia. Wanasema laki 5, tuko tunaangalia. Wengine milioni 3, tuko. Hawatafika. Kwa nini wanasema hawatafika? Hawajajua kesho yetu. Pigia Yesu makofi ya shangwe, haleluya. Hawajajua. Yuko mpendwa
anayejua kesho yako. Yuko watumishi wa Bwana anayejua kesho ya kanisa hili litakuwa kanisa gani. Yupo. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Nataka nikwambie, mimi wakati naokoka, baba yangu alinilani, hakujua kesho yangu. Akaniambia, umeokoka, mtoto wangu wa kwanza naokoka, nitakuwa nakaa vikao na nani? Nitakaa na vikao na nani? Umeokoka kule kwa washamba wapumbavu, hawana akili, hawakujua. Yani wewe utakufa masikini. Mimi ndikwambie, yani hivi ulivyookoka ni masikini typical mwanangu. Nikamwambia okay. Nilikuwa naona, namwangalia, namtilia huruma. Nikamwambia, huyu mzee huyu hajajua kesho yangu huyu, kwamba yupo aliyekumbatia, ameiweka kwenye mbawa. Ipo siku ataitoa kwenye mbawa zake, ataionyesha kwa watu kwamba mliyekuwa mnamcheka leo anaitwa pasta. Mliyekuwa mnamcheka leo anakaa bungeni. Mliyekuwa mnamcheka leo ni rais. Mliyekuwa mnamcheka ni mwalimu wa chuo. Mliyekuwa mnamcheka anafanyia benki. Mliyekuwa mnamcheka ni mhasibu, ni sekretari. Hapa tutakuwa na wabunge, tutakuwa na masekretari, tutakuwa na walimu, tutakuwa na watu. Maana yuko asekeke. Si kuna mtu ananielewa hapa? Pigie Yesu makofi. Haleluya. Unahuzunika, unalia, yupo anayejua kesho yako. Unasema leo uolewe, mbona leo tunatangaza uchumba? Acha ujinga wewe. Yuko aliyejua kesho yako wewe. Haleluya. Yupo. Unalia, unasema utakufa na ugonjwa huo. Hawa hawajajua Mungu wako jinsi alivyo. Hawajajua kesho yako, kwamba wewe utaimba kwaya hapa kama alivyotabiri pale. Utaimba kwaya, utatoa sadaka. Hawaelewi. Kuna mtu ananielewa? Kesho iko kwenye mabano. Ndio maana hata wachawi hawaipati kesho yako. Acha wakuloge. Acha. Hawajajua. Hata kama nakuloga na mikundo yao, hawajajua kesho yako, kwamba mikundo yao haiwezi kufikia hata waloge. Maana Yesu kesho yako ameiweka kwenye mabano. Pigia Yesu makofi. Yesu ninamsema ndiye mwenye kesho yako. Hayupo. Hata kama wamemsimulia, wamesema ni mganga wa kienyeji. Tunaye Dr. Ezekiel Mwenda. Huyo ndo dokta wetu. Hauna dokta mwingine. Usitetemeke. Yupo aliyeficha kesho yako. Usitetemeke kwamba mimi nitakufa masikini. Hapana. Wewe ni tajiri. Wewe ni tajiri. Wewe ni tajiri. Wewe ni tajiri. Wewe ni mwalimu wa chuo. Wewe ni shemasi. Wewe ni mzee wa kanisa. Acha leo akudharau. Wewe ni boss. Ndio maana kwa siku zote hivi, wanataka kunielewa hivi naenda kumaliza hivi. Nataka nimwachie katibu, sema amen. Nielewake hivi. Usilie, nyamaza. Yuko anayejua kesho yako. Wamekutenga, wamekwambia hautasoma, tuone atakaye kutolea ada. Mwambie yupo anayejua kesho yangu, ada itatoka. Mwambie hivyo. Mwambie watu wanakusingizia, wanasema yani huyo hapa, huyo hata asome, hata atafanyeje, hataenda kokote. Mwambie yuko anayejua kesho yangu. Nyie ni wanadamu. Hebu mwangalie jirani yako. Unanijua mimi kwamba ni nani mimi? Mwambie mimi ni mbunge wako kesho. Mwambie mimi ni sekretari wako kesho. Mwambie mimi ni mwalimu wa chuo kesho. Mwambie mimi ni mzee wa kanisa kesho. Mwambie usimwonee aibu. Huyo yawezekana amekucheka. Hebu shangilia jina lenye paa. Sema amen. Sema amina. Kuna watu hawakujua kesho yangu, kwamba leo ndo tarehe 29 naoa. Unamwona Yesu? Hawakujua. Walikuwa wanacheka. Hilo nilioa tu hivyo hivyo.
nilio unafikiri nakufa hivyo hivyo. Hawakujua Dr. Mwenda leo tarehe 29 naingia kwenye shera mwanangu, maana yupo aliyekuwa amejua kesho yangu, amejua kesho yangu. Shangilia jina lenye haleluya, haleluya. We acha masiara mwanangu, naenda kulinga tarehe 29. Haleluya. Nenda kujitapa. Dr. Mwenda anasema aingie. Alafu naingia nimeniga suti mwanangu, sema amina. Watu hawakujua hawakujua yuko aliyeficha kesho yangu. Hawakujua kwamba yuko mpanga mambo, akapanga mambo. Ndio maana nikasema, nikaliambia hata kanisa langu, siwezi kufanyia harusi kanisani kwangu. Yuko Dr. Mwenda ndiye wa kuweka mikono juu yangu, sema amen. Unanielewa? Inaingia hiyo. Ndio maana tuko hapa. Usimdharau usiyejua kesho yake. Hata uliyekaa naye huyo ana brausi moja, usimdharau. Hujui kesho yake atamkeje. Hujui wewe hujui Mungu atamuinueje. Hujui mama, acha kumdharau, acha kumtema mate. Yuko ambaye alitemewa mate pale msalabani, sema amina. Alitemewa mate kwa ajili yake ili kesho yake iwe njema. Pigia Yesu makofi. Najua dunia hii tunadharauliana, tunapigiana kete za chini, grade za chini, kwamba huyu hataweza kuinuka, huyu hataweza kuinuka. Unayesema hataweza kuinuka, hujui kesho atamkeje. Wewe sio Mungu. Yuko huyu aliyeketi mahali palipoinuka pa juu sana. Hapo nasema miguu yake iko hapa chini, sema amen. Dharau, tusije ukamdharau mtu usiyemjua. Mtu usiyemjua achana naye, maana hujui kesho yake, huelewi. Haleluya. Leo hivi katibu amemtabiria yule aliyepata ajali, huelewi kesho jinsi atakavyokuwa anachezesha, mifupa imekaza, maana huelewi kesho yake. Haleluya. Aliyekuwa anavaa ovyo, utamuona kesho kutwa anaingia na suti. Unasema wamempa. Hata kama umempa ni kesho yake. Leo aliingia na saluni ameweka wigi. Hata kama imeazima ni kesho yake, sema amina. Leo mbombo ngafu aine hera reno masiku wake. Kafikia kabariro kake. Ijo dohoriojo. Imefika saa yake. Biblia inasema saa ipo na sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Haleluya. Na hao ndio anaotaka Bwana. Upo hapa, ebu njoo mwabudu Mungu. Acha kumwangalia huyu. Hujaja kumwangalia huyu, umekuja kumwangalia Bwana. Sema amen. Na kuangalia kioo chetu cha Dr. Mwenda. Mwenda leo anasemaje? Leo ameniletea mkate gani? Leo kuna kitu gani? Huyu achana naye huyu, maana huelewi. Hata kama amevaa blouse ni kama manyoya ya kuku. Achana naye, mwache, usimtinge. Achana naye. Uwezo kajua kesho hawezi kuja tena na kile. Atakuja na blouse nyingine, atakuja na kibode kingine, atakuja na sendo nyingine, atakuja na utoaji. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Mhubiri 3:11 usome tu, mimi nimemaliza. Baba ndo salamu yangu hii. Haleluya. Soma. Tutangaze uchumba mwingine, tutangaze Jumapili. Haleluya. Wa Jumapili ndo mtamu sana, maana umeenda miaka mingi sana. Uchumba wa Jumapili kiboko yao. Haleluya.
Nisome mtu mmoja. Kila kitu anakifanya kizuri kwa wakati wake. Tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao. Wapi hao? Si hawa wana Betheli hawa, si hawa hapa wamama hawa wazuri hawa. Ameiweka milele yote. Anasema kila neno limewekwa kwa wakati wake zuri. Kuna wakati kesho yako Mungu ataifanya kuwa nzuri, ya kupendeza. Waliokuchukia utaona wanatoa babasamu, wanasema imekuweje? Anasema tunashangaa leo umekuweje, umekuwa mtu wa ajabu ajabu. Unawaambia Mungu amenipa kesho yangu, Mungu amenifurahisha, Mungu amenipa tabasamu. Leo nataka nikwambie usilie. Bwana anaendelea kuinua vipawa hapa kanisani. Kama baba yetu ni dokta, hapa lazima patakuwa na madokta. Sema amen, sema amina. Patakuwa na walimu, kwa sababu madhabahu ni kubwa. Lazima na washirika na wenyewe wewe wakubwa, lakini itazame kesho yako. Sema amen. Inua makofi yako juu. Shangilia jina lenye power. Shangilia jina lenye power. Shangilia jina lenye power. Bye, tukutane Jumapili. Wakati na mimi natoa katabasamu kangu. Haleluya. Amen. Haleluya, haleluya, shangilia makofi. Haleluya. Haleluya, haleluya. Tusimame. Mchungaji hana kesho yako. Mzee wa kanisa hana kesho yako. Askofu hana kesho yako. Mungu ana kesho yako. Maumivu ya leo yanatengeneza kesho njema. Shimo la leo ndio waziri mkuu Yusufu kesho. Kuzuliwa ubakaji ndiko kunakompeleka kuwa gerezani, na gerezani anajifunza jinsi ya kufahamu mtandao Ikulu kuna kuwaje. Mungu anaijua kesho yangu. Hakuna anayejua kesho yako. Neno hili kwangu mimi limeingia kwa kina. Yule aliyekuwa anatokwa na damu miaka 12 walijua, mpaka hata jina limepotea. Kuna wengine kwenye Biblia wanatajwa kwa majina, lakini kuna wengine wanataja madhalilisho au shida au matatizo, ndio utambulisho wao. Mwenye kutokwa na damu. Tena neno hili ni mbaya sana kwa kina mama. Tukanwa matusi yote. Leo hawakujua kesho yake. Ameshafariki zaidi ya miaka 2000 iliyopita, lakini mpaka leo tunamfahamu. Mpaka leo anatusimamisha kwenye imani. Usijidhalau. Ukienda hospitali wanakuambia bwana, sijajua kama wiki 2 zitapita, maana tunaona kila kitu kimeharibika. Wao hawaijui kesho yako. Sote tuliosimama hapa hawakuijua kesho yetu. Adui zetu wote hawajui kesho yetu. Ndio maana Yesu anasema, kwa sababu adui zako hawajui kesho yako, usiwachukie, walishe, wanyweshe. Mchana wa leo Mungu akukumbushe kitu. Neno hili likuondoe kutoka mahali pamoja kwenda mahali pengine. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka utakuta wanauliza yule ambaye alikuwa ni tasa, sasa ni mjamzito kwa ana miezi mingapi? 6. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Mimi nina ushahidi mzuri. Huwa napenda sema kila sherehe piga picha, kwa sababu hizi picha utakazozipiga leo, kesho yako utapenda kuziona picha za jana. Utakapokuwa unaziona zile picha za jana, itakuwa ni hawatakuelewa.
Kuna siku moja watoto wetu walikuwa wamekaona kapicha fulani kama mimi na mama yao, sijui kalinasa wapi na kalikuwaje. Sasa wakakatazama, wengine walitazama tu wakatupa huko. Kuna mtoto mmoja sijajua na jicho gani, akasema huyu si mama, huyu si baba. Wakacheka. Kwanza nywele zilikuwa mpaka hapa, sasa hazipo. Wakacheka. Ndani ya kanisa letu, katibu, Mungu anakwenda kuwabariki watu. Leo unafanya biashara ndogo ndogo, lakini kesho yako naomba ongeza na kusoma na Kiingereza, maana tutakuwa tunasikia bwana unazungumza sasa hivi, naambia kama saa 12 ndege yetu itaruka, alafu nakuwa huko na kadhalika. Nazungumza usikuchekeshi. Jiwe waliolikataa waashi, ambalo ni wewe, utakuwa jiwe kula pembeni. Wewe mwenye watoto wanaokusumbua, mpaka mtaa mzima wanakujua mtoto anayewasumbua. Mimi nimeona watoto wasumbufu ndio wanaorudi kuwatengeneza wazazi wao. Mungu ana kesho yako. Wakati umesimama, hebu neno moja, kamwe katu usikate tamaa. Hata kama utapitia maumivu magumu namna gani, usijisalimishe. Mwambie nina kesho yangu. Tukiwa tumesimama, neno hili yumkini ni kama unabii kwako. Umetoka nyumbani, sijajua ukoje, lakini nataka nikuambie ulivyokuja hapa, kesho yako ni kesho njema. Kwenye Biblia tu au kwa Mungu tu kunaileta kesho yenye matumaini, lakini nje ya Biblia ni hofu. Sijajua, maji hayatutoshi, hewa haitutoshi, mazao hayatutoshi, lakini kwa Mungu kesho yetu ni njema kuliko leo na jana. Tukiwa tumesimama, uwe na wakati mzuri wa kumwambia Mungu asante kwa ajili ya kesho inayong'aa. Asante kwa ajili ya kesho inayomelemeta. Asante kwa ajili ya kesho ya ndoa yangu. Asante kwa ajili ya kesho ya uzao wangu. Asante kwa ajili ya kesho, wale ambao tayari wameshaweka mikakati na wameshajua kwamba umefutika, ghafla atakuona ukimea na kunawiri na kusonga mbele. Inua mikono yako juu, mwambie Mungu aliyeko juu ya kesho iliyo njema. Wewe uliyesoma umepoteza matumaini na kuona kama huna faida ya kuchukua degree, diploma na kadhalika, nataka nikwambie Mungu ni zaidi ya degree yako. Mungu ni zaidi ya ulichokisomea. Mungu ni zaidi. Wakati mwingine ulichokisomea hakitakutoa, lakini Bwana atakutoa na kitu kingine. Usikate tamaa, mpe Mungu nafasi. Wewe amua kuingia kwenye mipango ya Mungu, maana Mungu ana ratiba ya kutosha. Baba yetu na Mungu wetu, watumishi wako hawa wameinua mikono yao juu. Hawaijui kesho yao, lakini Mungu una kesho yao. Mungu una kesho yao. Tena umesema umeipanda huo umilele ndani yao. Umeipanda kesho yao ndani yao, maana ni kesho inayonawiri, kesho inayomelemeta, kesho yenye ushindi, kesho yenye baraka, kesho yenye afya, kesho iliyo mbali na mateso, kesho iliyo mbali na madhalilisho, kesho Bwana, kesho Bwana, naileta kesho ya kanisa, naileta kesho ya kanisa, wakati ambapo genge la yule mwovu linategemea kuiharibu kesho ya kanisa. Tunaiona kesho iliyo njema, tunaiona kesho yenye jengo zuri, tunaiona kesho
watu zaidi ya 1,500. Tunaiona kesho yenye vyombo vizuri, tunaiona kesho yenye timu nzuri za kusifu na kuabudu, tunaiona kesho nzuri ya wale watu ambao unakwenda kuwainua kiuchumi. Bwana, wewe ni Mungu. Bwana, wewe ni mwaminifu. Bwana, wewe unaweza. Bwana, ni nani aliye kama wewe? Tunakupenda na kukufurahia, tunakupenda na kukufurahia, tunakupenda na kukufurahia, tunakupenda na kukufurahia. Wewe ni kila kitu kwetu, wewe ni mwamba wetu, wewe ni nguvu zetu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Katika jina la Yesu, katika jina, katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Hebu tumshangilie tena Mungu wetu kwa makofi mazuri na vigelegele. Asante.